Hello, baby. Ah, polo kwa usumbufu. Ah, sina nia mbaya. Ila nataka ujue kwamba nimekuona ukiingia na mwenzako kwenye guest room. Ndio maana sina nimesema sina haja ya kuambia kwamba ya kuharibia starehe. Ila nataka tu kuambia usa kumwambia mwenzako atumie kinga. Oh no. Kinga. Na ukirudi nyumbani nimekuwekea maji ya kuoga. Pia nakupenda sana. Enjoy yourself. Oh no.